The All Summer right. King, Summer yeah. King. Wagwan. Wabebe. Wabebe. Wabebe tena. Mua fire. How you doing? Ume mix uko, ume scratch. Sipi nandere kuchezea mziki, tuone kama unaweza uka dance pia. Ah, kudansi yepo. Zero. Zero one kabisa. Talent na niku DJ. Okay, DJ okay, we appreciate yeah. that. Inafanya watu wa dance. Oh, siyo? Yes. Amazingness. Sasa, tunasikia you're from TZ. What brings you yes. to Kenya? Mimi kuja kuleta vibe tu kama mm-hmm. ulivyoona kama kawaida yes. Vaibu. Mimi kuja kuleta vibe na tumeanzia hapa mm-hmm. 10 over 10 yes, citizen. Ya done wose. Lakini kesho tunakutana pale tunnel. Yeah. Yeah man. Itakuwa ni more fire. More life. Yeah. Pale Mombasa Road ndio. Yes. Na wabebe pale. Watu wasio kima, watu wa Kitengela, watu wa Woli pamoja. Wote. Hapo sawa. Tufike saa ngapi? Ah mapema sana pale. Hata by 6 itakuwa sawa kabisa. Okay. Lakini za mimi before tuende huko mbali, nah. lazima ni kupige pull up. Ni pull up, rudi nyuma. Ulianza aje kuwa DJ? Nilianza kupenda mziki kwanza. Then nikampata mentor wangu akanifundisha. Anaitwa DJ Juice. Amefariki, rest in peace. True that. Yes, ndo nilianzia pale safari yangu. Alinipa maelekezo ya mwanzo. Lakini mengine mengi nimejiongeza mwenyewe. Nimekuwa nikifuatilia YouTube. Nikiangalia DJs wengine wanafanya nini. Zaidi pia nimefuatilia DJs wengi sana wa Kenya, kina DJ Pinye, DJ John, John Falme, Roy T Boy. Yeah man. Na how umekuwa ukifanya usanii for how long? Zaidi ya miaka 15. More than 15 years. Mm-hmm. Yeah. Unajua okay pale TZ kidogo tunasikiaga kizungu inakuwa ni secondary ukitaka utafanya yes. sawa kama utaki pia sio lazima sio lazima lakini mimi kwa maana ya DJing academy and DJ school juu pia mimi nilienda si kwa hiyo pale wameandika na Kiswahili huko TZ wanafunza na Kiswahili ama Kilami kwa ma DJ na Wally Partings ni naweza nikasema ni kama dereva unaweza endesha gari na usijue kizungu ala sindio Ni ukweli? Yes, ndo hivyo. Kuendesha gari itaji kusoma. Yes, nachoweza kusema kuhusu hilo. game ya DJ ni sanaa. Umeona, kucheza mziki, ile ni kama arts. Ni sanaa, unajua. So, unaweza usijue kusoma, lakini ukaelekezwa hii, na kazi yake ni hii, na ukakariri, then ukaendelea nayo. Kweli. Yes. Umesema umepiga shughuli miaka 15, si ndio? Kabisa. Watu wengi wanaanza shughuli baada ya miaka 3 wanaacha, wanachoka. Wewe ni nini kimekukeep kwenye game 15 years? Napenda ninachokifanya na nimeamua kukipa muda mwingi sana, nimeamua kukigaramikia pia. Kwa hiyo ukipenda kile ambacho unakifanya ukikipenda sana, huwezi kuacha buda, huwezi kabisa. Yes. Can you remember your first gig ile uliifanya ukajiambia now I am a DJ. Mimi ndio DJ Sam au TZ. Unaweza ikumbuka? Ama umefanya mingi mpaka hata ukumbuki. Hey, okay. Ile uwezi sahau. Ngoja nikuoneshe ile uwezi sahau. Kuna gig ambayo kwenda kupiga unapiga muziki ume scratch umefanya kile kitu alafu raia yako hivi. Ehe. Next. Kitu ambacho waga nafanya waga na hata niko East Africa Radio na TV East Africa TV. So mara nyingi sana nikiwa nafanya kazi zangu waga nafanya recording. Then baadaye nakuja nakaa na preview nasikiliza. So kuna gigi ambayo nilifanya nakumbuka ilikuwa Arusha Tanzania. Na mimi binafsi niliona kama ni gigi ambayo nimefanya poa sana. Lakini baadaye nilipokuja ku preview zile videos buda. Hey, ukachoka. Yani, nilifanya overcome hiyo fear because I'm sure ilikuwa crazy kupitia video zako baada ya show alafu una feel some type of way. Ni kwa sababu pia kila siku mtu anakuwa. Yani naamini hata wewe leo unapotangaza hapa miaka 5 mbele utakuwa na skills zaidi. Mm-hmm. So kile ambacho kimetokea nyuma lazima pia ukipitie uweze kujifunza vitu vingi. So waga mara zote mimi nafanya hivyo. Okay. Waga napitia vitu vyote vilivyowahi kutokea nyuma so nazidi kujifunza zaidi. Okay, yeah. Na sasa juu uko Kenya. Yes. I want you uniambie who's your favorite Kenyan artist. Ama ni ngoma gani unacheza pale TZ ya Kenya? Hey, buda wako wengi. Enye watu wana cheesy about. Shout out to South Soul. Mm-hmm. Au ni nazani wameanza kuchezwa bongo muda mrefu sana. Nice. Sasa hivi kuna Ian msanii, ngoma zake zinapendwa. Kuna King Kaka, Calligraph, Nadia. Mm-hmm.
wako wengi siwezi kukumbuka wote lakini ni wengi sana sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma. Mm-hmm. Kenya music sasa hivi Tanzania inachezwa sana. Mm-hmm. Na watu pia wanapenda sana. Mm-hmm. Kabisa. Yes. That was my next question. Uliza kama huko TZ mnapiga muziki ya Kenya because huko huko kwetu tunawafagilia sana yani. Inapigwa mingi sana na kwenye radio nilikuwa na kipindi cha radio kinafanya Kenyan music for 2 hours. For real? Yes, na nilikuwa nafanya mwenyewe. Tanzania? Yes. Unapiga 2 hours strictly Kenyan? Yes. Ah, big up. Na ilikuwa inaitwa hivyo strictly Kenyan. Ala! Sikia uzito. That's nice. I like it. Sasa tunaweza kupata wapi? Isipokuwa kesho penye tuta meet. Tutakupata wapi social media? YouTube. Mimi napatikana YouTube, mm-hmm. Audio Mark, Mix Cloud, Facebook, Twitter, mm-hmm. Instagram. A DJ Summer TZ, DJ SUMMERTZ. Kote huko unanipata kwa jina moja. Nice. Yes. Asante sana tutashindana wewe throughout the show. Asante wabebe. Wabebe.